Yeah, so hello guys, manze ni kama kawaida. Tuko imta ya Sowe. Yeah, Sowe. Tumekam kucheki wanadada vijana wenye wanapendana. So tumepata wengine hapa manze, lakini ni wa young. Hadi kwangu manze na feel anyway. So wacha tuangalie kama wanapendana chokweli ama wapendani. Kama wapendani hatujui. Kama wanapendana, it's okay. Tunaelewa life. Mambo? Fiti. Unaitwa nani? Monk. Yeah. Ebu karibia nini? Kujeni hapa mbele kwanza. Tuko sawa hapo? Ni nini bro? Sasa ni mtu wangu. Acha drama. Mambo? Poa sana. Umesema unaitwa nani? Naitwa Ella. Ellen. Ella. Ebu spell. Ella. Umesikia spelling? Ella. Unaweza sema tu Ella. Ella. Yeah. So, Ella. Yes. Na wana manzee mmeniambia timu napendana. Kabisa. Na mimi sijaamini. Mimi si mimi mbona sijiamini kwa nini? Like siamini tu. Unajikwa kwa love wewe. Unajikwa kwa love. Kwani unanijua nini? Unakaa. Zii. Unakaa. Mbona? Mbona jua nimeunganisha watu wangapi? Watu wenye wanapendana. Nimeunganisha wangapi? Wangapi? Unaona radio jambo. Nimeachanisha wengi. So Sasa unataka tuachane. Zii, sitaki muachane. Nikuulize. Tuachanishe. Zii. Sio achanishi. Kitu nataka kujua katikati yenu ni kama like mnapendana hiyo kweli ama like mnaenjoyana. Mimi naona ni kama mnapima na wazimu kwa sababu kiasi si like acha niulize swali simple. Mko shule? Tuko shule. Tunasoma. Shule form ama like high school ama campus? Seko, high school. Seko. Form? Mimi niko form 2. Form 2? Yeah. Wewe? Na wewe? Big man, form 4. Hey! Sasa form 4 unajisikia ti big man. Si ndio, hadi naweza tembea bila shati. Si niko form 4. Yeye ni candidate sasa. Najisikia next year ni raia. Congrats. Hiyo ndo naweza kuambia. So, mbona mpendane mkuu wadogo hivi like? Mbona like yeah. Mbona unampenda? Nini special kwake? Mimi sina unampenda yeye. Ezin kupenda na si mbaya. Yeah. Mimi venye nilimwonanga nilimpenda yeye. Yeah. Tuseme relationship yenu iko how old? 3 months. Hey, 3 months ni kidogo bro. Usijichoche sana. Lakini bado naweza jichocha. Ama 3 months but active. Active. Zoom out. Iko strong. Iko strong. The 90 days. Mbona basi ni yeye? Mbona ni yeye hiyo 3 months yote? Na uko hiyo 3 months hakuna mtu mwingine umeona? Hakuna mtu mwingine nimeona. Ni yeye tu. Kwa nini na like mko shule moja? Hapana. Ni wote mko day ama mko kuna mwenye ko boarding hapa? Si tuko day, si wote. Ni wote. Yeah. But different schools. Yeah. Na mlimiti wapi? Tulimitingi, tulikwanga tumeenda function shule yao. Ah. Yeah. So ukapendezwa na Hapana venye tulienda function as in alikwanga na perform sana. Oh. Yeah. Kwani ndo nilim spot. Umwema wa mwanaume ndio hiyo. Uma? Ukiona wanawake, jioneshe. Ndio hiyo, unaweza angukia by mistake. Lakini mimi sikuangukia by mistake. Yeye na kali kwa mitumo. Sure. Mimi naona nganika Mungu ali kuna mali kwake alipoteanga. Ni nini uliona different kwake na wale wengine like uko form 4, sai una date form 2? Uoni like utamaliza shule umwache tu pale aendelee kukatiwa na wengine na ni day school? Watamkatia kae ni fala. But kana niamini ni wangu forever. Napenda hiyo confidence bro. Ndio. So haya na wewe niambie ni nini uliona different kwake na watu wengine hawana? Mimi personality yake ilinibamba tu. Nafanya mtoto wa watu anajichocha. Hiyo tu. Hiyo tu. Wow. So, I hope mmetuona ama mmetusikia. Sisi ni watu wa loyalty test manzi. Lazima tu confirm kama hii love yenu ni true. Msikue mnapima na wazimu hizo 3 months, si ndio? Mm-hmm. So, see we do the thing to exchange simu, then to follow nini procedure venye iko. Ama yeah, leta hii yako leta, eh? Hii ni yako? Hiyo ni yangu. Mhm. Hey, na mko na masimu za nguvu? Hizi shule zenu hizi, eh? So, niko na ya umeniimba Monk ya na wewe Ella kusahau na mimi tunaelewana. So nianze na ya nani? Tuanze okay, tunaanza kuangalia messages WhatsApp nini. Tuanze na yangu. Tuanze na yako. Unajiamini? Unajiamini? Mm. Hey,
Ama tuanze tu na yangu. Tuanze na yangu. Man first. Sawa, sawa. Hey, man first. Hey, kweli mnaaminiana. Hata mimi sioni hapa kaka kuna kuna kitu iko na shida. Hii ni ya nani? Hii ni yako. So shika. Shika. So ehe, unajua pattern yake? Eh, najua. Password yake? Siwezi sahau. Hadi ameniweka mimi mwenyewe, amenisave. Hebu nione kama uko kwa wallpaper. Pia una unaringa sana bro. Unaweza kuwa pia una aliweka picha ya cartoon. Sawa. So ehe. Ingia ingia ehe. Anza tuanze wapi? Unaona una prefer tuanzie wapi? Tuanze WhatsApp. WhatsApp. Mbona si messages? Eh? Messages atumiangi messenger sana. Eh. Yeah. Yeah. Ingia ingia WhatsApp basi tuone. Budo umeweka password WhatsApp. Na unasema ati hey. Sawa. Ni venye ajui nimeweka kidole yangu. Okay. Sawa. So, zinaingia hata vidole tatu. Oh, ah, siko rajua, sikajua tu watu wakishika simu mara kwa. Haya. Tuanze hapo juu. Anza juu kabisa. Usi scroll. Hey, naona ni wewe umeanzia hapo. Ela. Hey, wewe ndo wa kwanza? Eh, mimi ndo wa kwanza. Yeah, na mbona amekusave nini jina yako? Ama nyewe mtambuizi mabebe. Mtambui mabebe. Bora tunapenda na. Sure. Mbona hujamsave nini majina tamu tamu bro? Yo jina yake ni tamu yenyewe. Hadi baby is fit. Yo jina yake yenyewe imekubali. Hela. Hebu pronounce your name. Mimi siongei. Hela. Si hela, pumbavu. Ni hela. Eh, si unaona mimi nimejua saa hii kukuniko. Hadi hela. Kwani ni pesa? Lakini nimemuita hela. Oh, ni do? Haya, sawa. Oh, toka kwa hiyo yako, eh. Tuone. Scroll hapo chini, scroll. Chana na hiyo yako. And kuna Zigi. Zigi ni nani unamjua? Ah, ni best yake ukuja kutembea. Oh yeah. Sawa, achana naye basi. Aha. Yaka hivyo nione pia. Wambo. Wambo unamjua? Yeah, pia Wambo namjua. Wambo. Wambo ni best yake ama ni best yako? Ni best yake pia, ni best yetu. Ndio hiyo. Best yetu. Haya, sawa. Wambo wako shule? Eh, Wambo wako shule pia. Mko shule moja ama wako shule moja na yeye? Hakuna mtu wako shule same na Wambo. Haya, sawa. Toka kwa chati ya Wambo. Ehe, tuingie kwa tende. Sheshan. Sheshan unamjua? Sheshan simjui. Sheshan. Acha kujifanya. Ule demu mwenye ile siku tulipata naye pale hivi kanuza nani? Hebu confirm. Sikwambia ni classmate. Hapana, ten confirm. Babe ni kwambia ni classmate. Confirm. Oh. Unaona kuna kitu tunaongea. Oh, fit classy. Unaona hata mwenye na classy. Classy. Yeah. Okay. Sawa. Haya. Bravo. Precious. Sawa. Unajua sioni. Hebu yaka hivi. Yeah, hivyo ya. Hivyo ya. Yeah, Precious. Precious unamjua? Nishai muona. Tuashe nionyesha once. Okay. Angalia kama labda wanataka naga. Wewe usijali bro. Leo tuna confirm. Tuna confirm kama ni ukweli ama ni uongo. So hebu. Iko sawa? Iko clean? Yeah, iko clean. Aha. Endelea. Viki ni boy ama ni dem? Ni boy. Eh, huyo ni boy. Kuna Viki dem bro. Oh, lakini huyo ni boy. Haya, sawa, acha tuone. Panda juu kabisa tuone walianza aje. Eh, hebu kidogo. Dogo. Next. Unajua wasi like mtu unapata message mtu hivi, hebu scroll. Sitaki kushika hii simu. Hebu finya nini hiyo voice note moja tusikie. Unasikia ni mwanaume? Hebu finya. Wale wewe ni zenye Mungu mmoja. Ah, sawa. Unasikia baby. Usi tense bro. Hakuna basi au uchezi si ndio? Yeah. Marian ni nani? Ah. Ni churchmate. Ni churchmate. Ebu. Ebu hizo picha. Dada ziko on kweli. Sina bundles. Una bundles. Angalia tu. Kaa kuna kitu weird. Mimi nataka kuona kama kuna kitu weird, tunampigia makofi.
Ni matusi tu hadi naona. Matusi, hebu soma matusi hiyo tuone. Labda walikuwa natakana. Hizo matusi. Zimeenda api hadi. Pole pole, tunajua unaenda na haraka mingi. Ama unaogopa pia wewe? Hapana. Bebe na kuna watu wote tumeangalia simu kuchat naye. Serious. Sawa, acha tuwafikie. Acha tuwafikia watu kwanza. Kuna watu wote kuangalia simu yangu anatumia kuchat na watu wao. Otoi. Yeah. Ah, ni management tu lakini sasa unajua mimi. So ni mtoi. Ndio namwambia unaenda. Nenda kwao. Ebu. Ehe. Ebu acha. Si ni church mate babe. Ebu panda juu kidogo. Ndio story ati uko alianza na rada. Poa uko kwetu si ukam. Sawa na kam. Wewe acha. Si ukam. Unaweza tamani ni kam. Hadi unamtumia emoji za love. Baby silikwambia kuna watu bado utumianga hii simu. Okay. Unajua Mariana? Ni Mariana ama ni Mariana? Mimi simjui. Ameniambia tunaendanga church Sunday. Si tunaendanga na wewe. Lakini ni church umetunula mwenyeuka anga pale karibu na pastor hapo. Na mbona sijai muona mkiwa pamoja? Ah, si ni ile tu exchange number, tuweze ongea kwa church. Na mlitoanga namba ze, ulitoa namba yake wapi? Silipata kwa group ya church. Yenye niko na yuko kwa hiyo group. Ah, kuna ingine ilifomiwa sasa. Imefomiwa lakini. Sawa, hebu angalia. Angalia tu pitia kama kaka kuna kitu mbaya utaona tu. Prince. Yeah, huyo ni sisi. Anamuita Prince? Yeah. Hebu. Ah. Au ni hivi kwa naongea. Ndio rafiki yangu. Hivyo tu. Mhm, tuna video. Mhm. Zamadi. Hebu kidogo. Yeah. Ni Mariana naitisha. Mbona alikuwa anakuitisha? Hebu isome. Hebu tuma, sema. Tuma vida. Akaulizwa kama anataka za mademu yenye anarombosa. Yeah, na akatuma. Hebu ndio hizo vida ama? Eh, ndio hizo. Hebu hii ni to play tu tuone. Hapana, hii ni ile aka kama mtu kanagonganga chini. Si. Mbona ulikuwa mwitisha? Mbona alikuwa anaitisha mademu yenye anarombosa? Ah, yeye ni ile kuna rafiki yake dancer. Si ndio hizi? Kuna rafiki yake dancer. Sasa alikuwa anatafuta styles. Babe try to Si ni demo wa church bro. Eh, rafiki yake ni dancer. Sasa huyo rafiki yake ana namba yangu. Sure. Haya. Uko sawa na hiyo? Eh, niko sawa. Uko poa? Uko poa ama tu unajivumilisha? Niko poa. Si ndio? Eh. Haya sawa, twende kwa chat nyingine. Sara. Amina na. Sara nani? Hiyo ni mwimbaji mwenzangu. Si ile group ya kuimba bibi nyenenda. Ngoja kidogo. Ngoja tu hey. Short play requires suspense. Unafaa kuwa na certain idea and manage to make it creative iko sawa. Unaona? Iko poa. Mbona unaongea like ni kama una joke na uko serious bro? Anaongeanga hivyo huyu? Au anaongeanga tu hivyo? Ndio maana unaona hata si mind. Mind simu yangu. Hadi tumemalizana nao. Si mind venye. Acha. Hebu ingia nini? Hebu ingia kwa messages nione. Unajua kuna watu wa tululu. Utu tululu tu ni tubaya sana. Sawa, acha tuone. Ingia hapo tu. Si delete ni message. Hakuna. Hakuna hata moja. Ni attempt to call yako peke yake. Yangu pekee. Bro. Hiyo ni congrats peke yake. Za kupea hii. Hivyo tu, hiyo imetosha. Haya, calls kwa calls, labda tuone nani anaongeanga naye sana. Kuna hapa kina governor. Hao walikuwa wananiita. Governor ni nani? Ni rafiki tu. Beste. Yeah, ni beste. Nani mwanaume? Kuna Sheshan, kuna Ngite. Ngite huyo. Ngite ni nani na tujamuona kwa? Ni rafiki yangu anaitwa Ngite. Ngite? Ngite. Oh. Yeah. Kutoka huko hivi. Haya, sawa. So uko poa na hiyo? Mimi niko poa. Kama tuingie gallery. Haiko tu sawa. Last kuingia gallery yake ni lini? Leo tu. Sawa, hizi kuwa na kitu. Hakuna, hadi ndio tumeingia saa hii. Iko tu sawa. Hey bro, hapo sawa. Mimi niko fit. Hapo sawa. Haya, shika simu yako. Shika simu yako. Sawa. Wacha ikae na huyu. Sawa, haya. Tuone sasa tuingie kwa mama. Msemo unajua pattern? Si nimekwambia ameni save.
Sawa. Lakini amesave jina yangu na yake kwa mimix. Yeah, ndio hii. Aya, sawa. Tuanzie wapi? Anza kwa call. Mm-mm. Wewe nyamaza, saa hii sihitaji story yako. Nibe, acha tuanze kwa calls. Kwa calls. Mm. Aha. Ani. Ani unamjua? Yeah. Ni dem. Ni dem. Yeah. Unajua unaweza pata amesaveiwa ni an pale na upate oh. Ah, nishaimuona na yeye. Nishaimuona. Eh, nikamuliza anaitwa. Unajua mimi lazima nijue kila mtu. Nikauliza yule dem anaitwa Hani. Una mekoa emoji ya love. Yes, ni dem. Na namba yako ijaeko hivyo. But ni sawa. Anyway, ama imeyako, mimi bedhi nimeona tu yako ndo umesave huko. Yangu hajaeka. Eh. Mm. Ndio hata ya pili kwanza. Monk. Unapenda hiyo jina? Kabisa. So uko free like akikuita hivyo like you feel. As feels. Ungetamani uitwe sweet babe nini? Hizo za wale wasi wanajaribu love. Yeah. Si atujaribu. 3 months bro kuna hiyo kiburi. Yeah. Haya, sawa. Scroll tuone. Ah, iko sawa. Eh, pitia to confirm. Mimi nataka ku confirm. Rudi nyuma kidogo. Oh. Do hivi ya. Na kuna pole tuanze hapo. Kuna monk sinti. Ngoja. Hidden number. Unknown. So kuna si na, tune sasa kwa message. Hiyo hidden number ni nani huyo? Mwenye alikukona. Hidden number. Hiyo sim GP ya mimi. Rudi tukamtaka. Hapo sawa. Bro party. Skupia mo. Au nawajua. So Jose ni nani? Jose, unamjua? Jose ni nani? Sinule kijana tunasoma naye. Mnasoma. Au ule mwenye mnakujanga naye huko. Kujia vitabu. Ukujia vitabu? Na uko sawa na kujanga kila siku. Anakujanga kila siku. Lakini uzuri anakujanga ananipata. Ana sasa huyu analetanga kwangu ndo akujachukua kwangu. Haya. Sawa. Zimeisha hata. Zimeisha? Aya, sawa. Tuende kwa messages. Fungua messages tuone. Hapo unaweza pata hey, messages uko nazo mingi mama. Hizi zote Safaricom, Motap, Mam 2, I tried to call unknown Monk. I tried to call. Bro, utumangi message huku wewe. Ama ni WhatsApp? Wewe ni WhatsApp. T-Cash. Soma bro. Simu uko nayo. Hebu kidogo. Hapa kuna maneno. Anajita nani huyo? Hebu soma. Hebu nisome jina. Kwani ngumu ajara sioni. Eh? Hebu sema. Skumpi ama ni skumpi ama hiyo sasa huyu nani? Sina hata reply. Hai mambo sasa poa hello. How are you? Mbona unamtumia message mingi hivi? Ni nani huyu? Alikuwa na deni yangu. Ni boy ama ni dem? Ni boy. Mbona uko shua? Niko shua. Ni boy. Haya, hebu panda juu kidogo. Tulia. Leo nitakama. Ama ikuwa surprise visit. Ebu panda juu kabisa utuone walianza. Ya hand yeye. Yeah. Ni poa. I think. Ndiye mkafiti. Kuna mingi. Kuna mingi bado zinakam. Ziko huko juu. Mbona unasema mchatingi na mnachat? Hadi mimi sije chat na wewe hivi. How are you? I'm fine, thank you. Soma tu vizuri tusikie. Soma tu vizuri. Unajua una. Hebu. Mimi sitakushikia simu ni yenu. For what? Pia niko fine, uliamka aje. Hebu soma hiyo kitu babe. It's nothing. Hata si babe. Wacha nione. Wacha nione. Ati kwa nini? Ngoja. Like sijaona place yote ameitwa. Ai, it's nothing babe. Hebu kidogo. Mlikuwa mnaongelea nini hapa? Okay, usi film kabla hujajua kitu inaendelea. Unajua inaweza kuwa labda. Ni nani kwanza? She's my girl. Ni nani? Huyu ni nani kwanza? Huyu ni beshte yangu. Ni beshte yako tu? Hivyo tu simple. Ni beshte yangu. Na mbona? Na like mbona ulikuwa unasema mchatingi sana na mnachat? Tuna chat lakini saa tulikuanga tuna chat before. Nini ka happen? So si tuliachanga tu.
mkachanga ama mkachanga? Tuliacha, tuliacha. Kwa shua mjai date? Na mbona anakuita babe? Sasa si unajua tu kawaida vijana. Kianzanga tu chokozi huwa anzanga kuita mtu hivyo. Mhm. Hebu angalia kitu yadi yake. Si ya huyo boy. Unajua bethe maboy wengi huu text kila day mtu like babe, babe. Unaelewa? Usifiu mtu bure. Sawa. Anything weird? Kwa sawa. Sina karibu tu. Kwa na bahati. Haya. Kwa na gia. Sawa, angalia kaka kuna ingine. Angalia, angalia. Pole pole tu, usikuwe na haraka. Angalia. Jose. Jose tena amekutext hapa. Jose ni nani? Jose si ni kijana mwenye kujia vitabu. Hebu tuone. Mhm. Unajua ana chatting? Najua, najua. Najua. Lakini sijajua ana chatting kuhusu nini. So go sure na wako like ako na namba yake nini nini, si ndio? Haja kuna kitu mbaya hapa. Kuna kitu ya maana. Rudi. Unaonaje hapa kuna bu. Bu ni wewe? Bu ni yeye. Na si si mwa msave monk. Si mwa msave monk. Line 2. Si uko na line ya 3 sasa. Hebu hebu tuone basi kama na Murash. Murash, yes, umekula. Sijakula. Nuli, nuli mtext hivyo. Si mimi. Ni wewe. Mimi nilikutext hivyo. Lakini mimi nakutanga Murash. Umeniambia kuna watu tuchezea simu yako saa hii. Unless ni hao. Na mbona basi umeisave bu? Mbona umesave bu? Wacha tuone kama kama ni kitu kaka kuna kitu iko tutaipata WhatsApp. Sawa. Haya. Tuende kwa app. Ja tuende kwa WhatsApp. Haya. Direct. Hapo hivi ndo unaweza angalia. Ingia status kwanza uone labda kama umehaidiwa kwa mtu mwingine hapo bro. Mhm. Labda tu umeshapigwa block na ujui. Najua unajigamba sana. Sija blockiwa. Iko sawa. Iko sawa. Unaona unaona status zako? Sawa. Alafu sawa. Ingia kwa chat. Manzi hebu ongeza light manzi simu usioni mimi. I light hadi kwa mwisho. Kwa mwisho. I think ni live tu. Tunajua ni ya madem. Yeah, sawa. So anza hapo juu. Ni wewe umetangulia monk. Kwani you guys mnapendana sana. Anyway, ni sawa. Ehe. Ule smoky ni smoky ama ni nani? Ndio huyo hapo ame. Ehe. Tuone. Tuone, tuone. Ndio hizi. Ata sianze mbali. Hii picha mbali. Hii picha, hii video ni ya leo na umevaa hii dress. Ni nani huyu? Sema ukweli. Ni beshte yangu. Mbona anasema I feel loved? Ama ni wewe ulisema? Hapana, ni yeye. I feel loved. Haya, hebu anza hapa chini kabisa. Anapendwa na mtu wake. Atena? Si anapendwa na mtu wake. Na wewe ni nani kwake? Mimi ni rafiki yake. Hebu hii video ulimtumia, hebu tuone. Kumbona kuwa na talent, mbona ni mbiangi? Mera siyo ni talent. Mbona, okay, mbona umemuimbia hiyo ngoma? Yes. Sia nilikuwa naimbia, ni hapa zenye. Suno na venye nimeandika hapo chini. Ebu soma, ebu soma, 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 soma vila meandika. Sasa cheki tabia nafanya. Tena? Sen succeeded, Okay. Si usome bro, mimi unajua si, like, sitaki kukaribia simu yako, ama, like hapa hivi, hapa iko sawa. Iko sawa, panda juu. Panda juu tuone. Panda juu, si ulikuwa umefilm na yeye tu pale kwa messages. Labda hapa utapata maneno. Hadi namtrust. Namtrust? Safi, haya. Tuanze, walichat mwisho lini ilikuwa? Hebu nionyeshe. Ulipatana na ule beshte yako? Hebu nionyeshe, nini umuoneshe? Haya. Ulipatana na Ngoja kidogo. Beshte yake achana na yeye saa hii. Nionyeshe picha. Anything? Nothing weird. So hakuna. Haya, sawa basi. Rudi. Rudi nyuma. Rafael. Rafael unamjua? Rafael. Unamjua? Sawa. Ni nani huyo? Ni mori wangu. Ni mori wako? Jio siku hizi mamori wanakulania bro. Hawezi. Bizi yangu kuna mzee anaweza ongea nikiongea. Okay, sawa. Wewe ndo monk. Mimi ndo kusema. Haya.
Dan, kuna Dan, bro. Mbona unataka kuona wanaume? Like hii simu nashikanga kila siku. Si shikangi. Sasa sahi ndo nashika hadi nile. Asi upitie basi upitie. Mimi sahi ningekuwa ni mimi ningepitia kila mahali. Kila mahali gallery niangalie. Ana save picha za kina nani hapo? Aya. Pitia haraka haraka bro manzee. Nasikia time manzee inaenda sana. Hello. Kena kuna ni monk. Hello. Umepotea. Sijua anaitwa Dan. Dan. Hello, umepotea? Hello, umepotea? Ni kamsa ngapi hivi? Wewe nani amesema hivyo ni nimetoka hapa ama imetumwa? Imetumwa. Ni ametuma. Ni kama wazi hii ni una kamsa ngapi hivi? Bro. Naye anasema? Sijui. Si ukamdhuru kijani. Nasikia kupiga. Dani nani? Dani beshte ya ni boy mwingine, rafiki ya Seas. Rafiki ya Seas. Na mlikuwa mnasema nini hapa? Bro, ume lock simu. Ni nini mbaya? Tulia man, tulia. Mali ni yako hii. Najua nimeona message. Suka mkejani nipigie kitu. Najua bado hata sijaelewa hiyo message. Ebo, hata message iona hiyo. Ebo. Suka mkejani nipigie kitu. Hiyo ni nini? Like, na mlikuwa mnasema nini ikifikia hapo? Tulikuwa ngatu tunajaribu kama tunaweza toa scene ya acting. Na hadi unamuuliza ni kamsa ngapi? Sisi niliuliza two time. Dani nani? Sema tu kweli Dani nani? Usindanganye. Ni best ya sisi. Usindanganye babe. Best ya sisi. Usindanganye please. Ama tumpigie sasa hii tujue kama ni best ya sisi. Tupige. Nionge naye. Piga. Hiyo kare jiko nayo ndio menifanya nisipige. Haya. Soma pitia. Pitia. Hello dodo. Kuna jetu anaweza insist. Hebu acha nisome message. Soma hapa. Nasome iko hapo chini. I hope Rada success. Soma hii message. Okay, I hope Rada success. Cheki. Ni nini mbaya bro? Ni nini? Hebu soma tusikie ni nini? Leo tutadozuku. Alafu ngoja. Leo na kam sleep over. Na mbona basi kaa ni best ya season? Mbona unamwambia una kam sleep over? Sasa alikuwa ngana chat na season yangu kwa. Tena umetoka sahi kusema aje mlikuwa mna act. Tena ni kuchat na season yako. Sema tu kweli like ni nani huyo? Be true to be frank. Sana kwanga rafiki ya Sis. Rafiki ya Sis tena mlikuwa mna act. Hebu chukua simu yako na mimi nipiganishe chini sasa. Hebu manze hiyo. Sema tu kweli. Maybe like bro check of all the people and I'm save Dana na naweka emoji za love kwa picha yake. Okay, nikuulize. Wewe si ulikuwa umesema unamjua ama si huyo mwenye unamjua? Haya. Dan ni nani? Sema kweli. Dan anakuanga best ya Sis. Tumpigie. Ni rafiki ya Sis. Tumpigie tumuulize kama ni rafiki ya Sis. Atasema tu ni rafiki ya Sis. Mbona tusimpigie? Sasa yako busy. Ako busy. Niambie ukweli. Okay, uko ready kuachana na huyo mse wako? Pana. Already I'm a film. So at least useme kitu ya maana. Kama like umwambie ukweli. I think ukweli itakuwa better. Bro, acha nikuchukulie simu. Shika. I hope ijapasuka. Shika. Shika tu bro. Shika. Sema ukweli. Ukweli. Mwambie tu ukweli. Bro, uko sawa? Uko poa na hiyo? Niko poa like, venye niko. Unaweza msamee? Niko poa venye niko. Nikuulize. Niko poa venye niko.